You will move out of this house. Rubbish. Sasa nini tena? Takataka. Wacha matusi. And tafadhali, usijudge so harshly. Biblia inasema don't judge. And you God have mercy upon us. Go and sit down. You will move out. Hey, hustler, tafadhali, nisaidie na hii verse. Mimi sijaandika Biblia. Hey, kwani leo umeamka na mgumu gani? Anyway, it's not a concern of mine. Look at you at your age. Whether you judge me or not, hakuna mtu akona tabia mzuri kama mimi. You decrease. You don't know which you talk. I'm heaven sent. You. Oh yeah, get out of my face. Kwanza jana niliona nikiwa karibu na Nehemia. Hapo nilikuwa na ufunuo, ndakuwa najiita Angel Hezekiah. What? What nini? That is the voice of foolishness. No doubt about it. Hao ni maono yangu. Ulifuga lini mara yako ya mwisho? Unasema kuhusu kufunga nyumba ama kufunga mshipi? I swear to God, I don't tire for you. Ulifuga lini we mara ya mwisho? Kama ni mshipi, nimefunga a few minutes ago. The rest, I'm a clean man. I think that something is definitely wrong with your modular oblongata. Ngoja kidogo. Chee! Watu wakiwekewa tabia zangu hapa, na wawekewa tha ukumi hapa. Trust you me, 100% unachukua tabia zangu. Haiwezekani. Haya, ni ukweli, kubaliana na usafi wangu. I'm a very clean man. Kama ungalia ndani ya roho yangu, it is as white as mkolino stubborn. Hai, hata hiyo nae. Wewe na wewe nyamaza. Is my heart yours? Is your heart mine? Hey! Mbona hamuniamini? Wakenya wengine wote wameniamini, sembuse nyinyi. Ulisikia wapi? Usijali, na wachana na msemo wa wenyewe wewe ama niguseme. Hivyo la mimi nisaidia nini? Utalipo nafuna ile chama ya CCM. CCM mimi? Kwani utadu? Kama utaki toka hapa kaa kwa kwenu. Aha. So nilikuwa wapi? Where were I? This grammar na wao. Nauliza nilikuwa nimefikisha wapi? I don't know. Nilijua tu huwezi nikumbusha. Hata nimekumbuka. So nilikuwa nakwambia yule madhi alitan tu hivi, akawahi yule jamaa kikia kichwa kwa tumbo. Bua! Hey! Yesu! What a minute! You are really not normal. Mpaka jamaa mwenyewe na aligongwa mgongo hapa. Unaona hapa? Akaanza kuumwa na elbows. No. You sure say you're not confused? Hata alisiviwa na sister mwingine hapo, natembea headaches. Hey. Sliver pains ni kitu mbaya. What sort of nonsense is this? Eh? What kind of rubbish is this? Nakwambia hiyo kitu iko kwa kichwa mpaka saa hizi. Hey. Siyo buffalo ilikufa kifu ya udu. God, why now? Hata mwenye ligonga yu ngombe, alikuwa kwa news jana. What? Nakuambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.